Guys, whatever you want, natumai mpo salama. Hivi nimeweza kurejea tena na uhodo ambao nimeipata kwenye channel ya Lamsi, ukipenda Jaja TV. So hivi nimekualika ukae kitako, nikujuze ama nikupashe kile ambacho kimeweza kutokea. Tuweza tukakiita kama the breaking news. Tumeona kuwa Lupita ameweza kutolewa kwenye yai kulingana na Lamsi, na baada ya kutolewa kwenye yai amecomplain na kutetesha Obina. Baada ya kuleta purukushani amefanya Obina kasirike, na uamuzi wa Obina umekuwa kumrudisha tena kwenye yai. Hivi naja niwaletee huu hodo nikitaka niwajuze muwe tayari sana kutegea kwenye channel ya Levin TV, sababu uhodo mzuri ama story yote inakuja kwenye channel yake Levin TV. So guys, naomba muwe makini kufuatia na kuweka wakati saa 4 saa 3 na nusu huko, muwe tayari kupokea kile ambacho tunatangaziwa na huyu ndugu yetu ambaye ni Levin. Tugoje the big news, Lupita kutolewa kwenye yai na kisha kurudishwa sababu ya kiburi chake. Na sema mtegee na mkumbuke kusubscribe kwenye channel yangu. I go by the name Lewis Jahan.